umetenda. Twende tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Ninakuamini Mungu, haujashindwa. Ninakuamini Mungu kwa sababu umesema ya mwenyewe Mungu lazima aamini. Na jioni ya leo sasa Ibrania 11 ule mstari wa 6 tunaamini wewe upo. Na umesema kwamba sababu wewe utakutao. Baba, tunakutafuta jioni ya leo. Wako ambao wametuma mahitaji yao Bwana. Baba, jioni ya leo. Wako ambao walishatuma mahitaji yao Bwana, ili tuweze kuyasogeza mbele zako. Na wako ambao hawajatuma lakini wanakuamini tunapokwenda kuomba, wamejiunganisha na imani jioni ya leo. Mahali popote walipo Bwana, Baba, ninakushusha sana neema yako ambayo Bwana inatenda kazi. Naomba ikatende kazi ndani yao, ikatende kazi, ikainue imani yao, ikainue Bwana katika jina la Yesu Kristo daraja na kutumaini kwamba wanakwenda kupokea katika jina la Yesu. Yuko yule anayeomba na kiuno, na wako wengi ambao wanapitia changamoto kama ya huyu dada ambaye anasumbuliwa na kiuno. Ninakusihi Bwana, maumivu ambayo anayasikia, na wagonjwa wote mahali popote pale walipo, wao wako online, wao wako redioni. Baba, jioni ya leo waguse kwa nguzo wako, waguse kwa nguvu zako. Neno lako la uponyaji likapite. Na Zaburi 107 ule mstari wa 20 umesema ulituma neno lako na kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Baba, watoke kwenye maangamizo ya magonjwa ya madhaifu ya kila aina. Baba, naomba waguse, waponye katika jina la Yesu. Waondoe kwenye roho za magonjwa, roho za madhaifu, roho za maumivu, yaondoe katika jina la Yesu. Wako walioko hospitalini, Baba, naomba waguse, waponye. Na ninakataa roho za magonjwa kwao, roho za magonjwa ziwachie. Pokea uzima, pokea afya katika jina la Yesu. Magonjwa si fungu lako, uwe mzima katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakusihi wapita kwao, wako ambao wanahitaji wezi. Baba, neema yako yatosha. Neno lako linasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile Mwanzo 2:18 na pale 24, umesema si vyema mtu yule akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Baba, wape wasaidizi, wape wenzi wa maisha yao, wakapokee jioni ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninaamini unakwenda kuwatendea, unakwenda kuwapa walioko magerezani, kifungoni. Baba, naomba ukawatoe nguvu yako ile ambayo ilimtoa mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Petro kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile 12 ule mstari wa 7 uliachilia malaika wako akapita katika gereza, akamtoa mtumishi wako Petro gerezani. Naomba hiyo neema ikapite kwenye lile gereza, ikamtoa yule mtoto wa Rosi na wote ambao wameonewa na kuwekwa kifungoni. Ninaomba huruma zako zikapite na kuwatoa katika jina la Yesu. Wako walioko katika gereza la kiroho, wamefungwa na vifungo mbalimbali, wanateswa na ibilisi, wanateswa na mapepo, wanateswa na uovu, wanateswa na dhambi, wanateswa na miungu, wanateswa na mizimu. Baba, wanateswa wengine na majini. Ninaomba nguvu yako ikapita katika ulimwengu wa roho, wakatoke katika hilo gereza, wakatoke katika hivyo vifungo, wakatoke katika hayo mateso, wakatoke kwenye vifungo vya uovu, vifungo vya giza. Baba, wakatoke vifungo vya kiganga, vifungo vya kichawi. Jioni ya leo na watoa kwa jina la Yesu, waachiliwe na kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Adui una mamlaka katika ulimwengu wa roho. Achia huyo baba, achia huyo mama, achia huyo mtoto, achia hiyo familia katika jina la Yesu. Baba, jioni ya leo na wakomboa kutoka kwenye mikono ya ibilisi. Ninawarudisha kwenye kusudi lako, kwenye mapenzi yako. Hawatateswa, hawataonewa. Hivyo vifungo na mivunja, hizo nira na kanda, hizo kamba, hiyo minyororo na ivunja minyororo ya ibilisi, minyororo ya shetani, iwaachie. Jioni ya leo na wakomboa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hawatateswa tena. Natangaza uhuru wao kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wao kwa damu ya Yesu Kristo. Wamewekwa huru, wamekombolewa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu unakwenda kufanya, unakwenda kujidhihirisha. Baba, yule anayetaka kulitafakari neno lako, mpe neema kulisoma neno lako, mpe neema kulifuatilia neno lako, akapate kulijua hiyo kweli ndani ya neno lako Bwana, akapate kuwa huru. Mpe neema kutafakari
sawa na mstari 18 ule mstari wa 20. Wewe watakalitafakari neno lako atapata mema. Wape watu wako vijana, wa baba, wa mama, watu wa kila rika, wa kila kabila, wapate neema ya kulitafakari neno ili waweze kupata mema katika jina la Yesu. Baba, jioni ya leo tunasimama tena, Mungu wewe uliye na nguvu. Baba, ninaleta katika jina la Yesu Kristo taifa la Kenya. Baba, nalitakia amani, nalitakia furaha Baba katika jina la Yesu. Viongozi wa nchi Baba, endelea kuachilia hekima na maarifa na ufahamu wako kwa kuweza kuongoza taifa hili Bwana katika jina la Yesu. Na waleta watumishi wako ndani ya taifa hili Bwana, wakasimamishe Baba kusudi lako na mapenzi yako. Endelea kuachilia maarifa na ufahamu kwa ajili ya kualisha kondoo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninashuka na kunyenyekea mbele zako Baba, naleta kaunti ya Kericho Baba katika jina la Yesu Kristo. Island hii Bwana ninaileta, Rift Valley hii Bwana Baba naileta mikononi mwako, naitakia amani Baba. Watu walio katika hili eneo endelea kuwabariki, endelea kuwainua, endelea kuwafanikisha Bwana. Fungua milango ya baraka kwao, milango ya mafanikio kwao katika jina la Yesu. Baba, naendelea kushuka mbele zako, naleta Bwana Baba wananchi wa Kenya wote, endelea kuwabariki, uwatendea mema, utana na mahitaji yao. Fungua milango ya baraka, milango ya mafanikio, achilia roho ya kushinda Baba ndani ya taifa hili, wakaone mema, wakaone ushindi katika jina la Yesu Kristo, wakaone mkono wako Bwana ukiwatendea. Natakia amani Baba, Mungu wa rehema na ulinzi wa malaika ukazingira taifa la Kenya katika jina la Yesu. Mbingu zikafunguke na kutoa baraka Baba kwa ajili ya taifa la Kenya katika jina la Yesu. Baba, naombea mataifa mbalimbali yaliyoko duniani, usiwapite Bwana. Natangaza amani kwao Baba, natangaza hekima na maarifa Baba kwa wacha Mungu wako kwa mataifa mbalimbali, hekima na ufahamu Mungu wa rehema kwa viongozi wa mataifa mbalimbali Baba. Natakia dunia yetu amani, endelea kuwagusa watu wako na kuwaponya na kuwaweka huru Bwana, waendelee kukujua, waendelee kutafakari neno lako. Dhihirisha uwezo wako na nguvu zako Bwana Baba kwa mataifa mbalimbali katika jina la Yesu. Baba, naleta kituo chako Bwana hiki ambacho Bwana ni cha neno lako likazidi kuhubiriwa mahali hapa Bwana. Endelea mfalme wa amani kudhihirisha uwezo wako na nguvu zako. Light your life Bwana, management controller Baba, ninaomba utawala mzima huu Baba, nguvu yako ikapite, wema wako ukapite, onekana katika kituo hiki Baba, na kiinua mbele zako, ifanikishe Bwana Baba kupitia kituo hiki, wengi wakaponywa, wengi wakafunguliwe, wabariki wafanya kazi wote Baba, light your life Baba, kutana na haja zao. Endelea kuinua kituo hiki, endelea kukibariki, endelea kukiboresha Bwana. Dhihirisha uwezo wako na nguvu zako Baba, nafunika kituo hiki kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakupa sifa na heshima, nasema asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako